Karibu nifuatilie uwe nami mwanzo mpaka mwisho mahojiano haya. MoTV tunapewa nguvu na kampuni kubwa ya uuzaji wa viwanja vilivyopimwa vyenye hati pamoja na upangishaji wa majumba makubwa na uuzaji wa majumba makubwa ya kisasa. Kwa wewe mfanyabiashara, unataka kuanzisha biashara, unahitaji plot ya kibiashara, unahitaji eneo la kuwekeza, lakini jumba la kuishi, jumba la kisasa, jumba la kibiashara, basi Dalali La Mosi. Hawa ni mabingwa waliosheni, wanapatikana Makongo, njia panda ya Goba. Njia ya Goba ndio makao makuu yao. Fika Dalali La Mosi uweze kujipatia huduma bora sambamba ambazo wanazitoa za uzaji wa viwanja vilivyopimwa, mago down, plot za kibiashara na vinginevyo. Endelea nami, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho mahojiano haya. Jina langu ni Dr. Mohamed Hamisi, mzee wa za Cuba, na hii ni MoTV. Yes, nilisema tunachambua kuhusiana na kikosi cha klabu ya Simba pamoja na Mbeya City, kikosi ambacho kinakuja kupambana na hawa magwiji wa soka Tanzania bara. Unazungumzia Simba Sports Club. Je, wanayo nafasi ya kupata upenyo wa kuweza kuiadhibu klabu ya Simba katika ardhi ya nyumbani, maana yake KMC Complex? Mimi na wewe hatujui. Fuatilia, kuwa nami katika mahojiano haya ujue tipsi mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea kuona kwamba nani ambaye anaweza kaondoka na ushindi leo. Ukiangalia kocha cha Simba jana mara mwisho kimefanya mazoezi katika uwanja wa KMC Complex, lakini goalkeeper wa mfano, goalkeeper bora Afrika kwa sasa, Musa Pimpin Kamala, ambaye amemeki headline wiki hii baada ya kuingia kwenye kikosi bora cha mashindano kwenye kombe la kwenye hatua robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na rate kubwa sana ya performance, rate ya 9. Yes, hatakuwa sehemu ya kikosi cha leo ambacho kinakwenda kumenyana na Mbeya City katika uwanja wa KMC Complex kwenye kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Je, kukosekana kwa Musa Pimpin Kamala kuna madhara na replacement yake nani? Inasemekana taarifa ambazo zimefikia MoTV, Musa Pimpin Kamala atakuwa nje, lakini replacement yake atakuwa ni Ali Salum, mmoja wa goalkeeper bora sana wa kutegemewa Tanzania, timu ya taifa pamoja na klabu ya Simba. Wamekuwa wakipata nafasi, wana deliver more zaidi ya sana, wamekuwa wameonyesha maajabu hasa kwenye milingoti mitatu. Musa Pimpin Kamala atakuwa jukwani akimshuhudia ndugu yake, rafiki yake Ali Salim akihudumu kwenye milingoti mitatu kuiwezesha kuivusha timu yake hii ya klabu ya Simba kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini inasemekana eneo la ulinzi, center back, maana yake unazungumzia defender, top defender wa maana yake unazungumzia namba 5 na namba 4, inawezekana mabadiliko kufanyika. Hussein Kazi, moja mabeki bora sana ambao wako katika klabu ya Simba, anaweza kaanza leo. Lakini pia Shamu Karabo naye pia atakuwa ni mmoja wa wachezaji, na bwana mdogo Abdulrazak Hamza akaweza kupata mapumziko kutokana na kazi kubwa ambayo amefanya. Kwa eneo la kiungo, Mwalimu Fadu Davis anatarajia kufanya maboresho makubwa, hasa kumuingiza Dibla Fernandez Mavamba ambaye ameonekana hivi karibuni hapata nafasi kubwa sana kuanza kwenye eneo la kiungo. Kimwangalia kiasili, Dibla Fernandez Mavamba ni kiungo ni central midfielder, kiungo mshambuliaji na manane au kiasili, ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu kwenye eneo la mbele, hasa kwenye nyakati za ushambuliaji. Unazungumzia transition phase to attacking. Leo Dibla Fernandez Mavamba anaweza kaanza kwenye eneo la kiungo cha katikati, lakini Agustino Kejefa anaweza kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watapea kwenye eneo la pivot, double pivot kwenye eneo la katikati ya kiungo kama defensive midfielder, kuchukua nafasi ya Yusuf Kagoma ambaye anaonekana kuwa bora sana kwa mchezo wa nusu finali wa robo finali kwenda nusu ya kombe la shirikisho barani Afrika juzi pale Benjamin William Cup. Hayo ni baadhi ni matarajio, mabadiliko ambayo tunatarajia. Wewe mpenzi mtazamaji wa MoTV, tumekuletea iweze kujua kidogo kabla ya kuelekea mchezo wenyewe hapo majira saa 10. Eneo la shambuliaji la mbele, inawezekana Lionel Yateba akaanza leo, then Mkwara akapumzika, lakini pia Chasambi Radak eneo la kushoto anaweza pia kali mmoja wa wachezaji. Lakini Ali Awesu naye pia anaweza kupata nafasi kubwa ya kuanza leo kwenye kiungo namba 10 kwenye eneo la uchezeshaji, na Jean Charles Ahoua akapata nafasi ya kupumzika. Mara baada hapa klabu ya Simba itatangaza rasmi ratiba ya kuelekea michuano ya kimataifa ambayo anatarajia kuminyana na Stellenbosch kutoka pale nchini South Africa tarehe 20 kwenye dimba la Benjamin William Cup. Ratiba rasmi inatarajiwa kutolewa na idara ya habari mawasiliano ya klabu ya Simba chini ya Ahmed Hali ambaye ndio meneja au bosi wa idara hiyo hivi karibuni. Na tarehe 16 mwezi huu wa 4 klabu ya Simba kesho kutwa ina jambo lake muhimu. Nini? Endelea kusalia kwenye
channel hii pendwa ya Mo TV uweze kujua nini Simba wanaletea kwa hiyo tarehe 16. Lakini za ndani za Cuba zinatuambia kwamba inawezekana Simba akapewa gari jipya sana aina ya Eliza. Yes, mabosi wamekasirika kweli kweli, wakaamua kushusha usafiri bora ambao unaendana na hadhi ya KVP, hadhi ya timu namba 4 baada ya Afrika kwa bora. Wewe usicheze mbali na Mo TV. Leo nadhani nini kifanyike pale ndani kwa dakika tuzoe 90 tuende haraka tuwae mchezo ni kwamba nahisi mwalimu anatakiwaje na mpango mkakati wa kuweza kuizofisha Mbeya City kwa eneo la kiungo. Wamekuwa bora sana, nimewatazama wakati wanacheza na Stand United mechi yao ya mwisho ambao wameondoka kwa mchezo uliisha kwa sare ya 1-1. Mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli, japo Stand United walikuwa bora sana kwa eneo la kuzuia, lakini pia kuna eneo la kiungo. Lakini nimeona namna ambavyo Mbeya City wanacheza kwa kujiamini, lakini wanacheza open play. Ni aina ya uchezaji ambao umekuwa unawapa manufaa sana hata huko kuna ligi ya championship na kupata matokeo mazuri. Leo Mwalimu Fadlu atakaje na mbinu badala ya kuweza kudhibiti hawa wapinzani ambao wamekuwa ni wagumu kwa kweli, na timu zilizotokea championship zimekuwa zikifanya vizuri dhidi ya timu za ligi kuu. Sio bahati mbaya Mbeya City kufika hatua robo finali ambao wamefika, maana yake wana kitu, sio timu ya kuibeza. Mwalimu Fadlu anapaswa aje na mfumo mzuri ambao utaweza kuwanyongeza, utaweza kuangamiza kwenye eneo la kiungo ambako muonekana ni bora. Lakini kama mkakati wake utaweza kutiki au kuwa bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, wanaonekana na beki nzuri sana. Kama atamwanzisha Chasambi leo kwenye eneo la kushoto au la kulia, Chasambi ni mzuri kwenye kumiliki mpira, kwenye kukimbia na mpira, ni mzuri kwenye kufungua kwa local defense na hatimaye kutumia inner half space na kuzalisha nafasi nyingi. Kama anaweza kukimbia na mpira, kumiliki mpira at any time anaweza kascore na kutengeneza nafasi, ni mtu wa kutumainiwa sana kwenye eneo leo ambao anaweza kawapa matokeo klabu ya Simba. Lakini Lionel Ateba kwa energy ambayo anayo, kwa sanaa ya ufungaji ambayo anayo, kwa fitness ambayo anayo, namuona leo atiwa faida kwenye eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba na anaweza kadeliver more leo kuna mchezo dhidi ya Mbeya City. Mbeya City wanataka kuingia kwa tahadhari, wasibishane na klabu ya Simba wala wasibishane na klabu ya Simba kwa vile ambavyo wanacheza. Simba ukipishana nayo kwa sababu ya bora ambao wachezaji ambao wanao, wanaweza kuadhibu. Ni wacheze kwa tahadhari, wazuie kwenye eneo lao, maana yake most of time wacheze kwenye eneo kwenye low block, lakini wafanye counter attack to press. At least wanaweza kaisumbua Simba kwa dakika 90. Hayo ndio maoni yangu kwa kifupi, lakini tukutane pale baadaye mara baada ya game kutamatika ili uweze kupata dondoo zingine kuhusiana na mchezo, uchambuzi yakinifu kuhusiana na game ya leo. Ulikuwa na mimi Dr. Mohamed Hamis na hii ni Mo TV. Usahau ku-like, kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata mahojiano ya channel hii bora na pendwa kabisa. Tukutane wakati mwingine.